Bei gani? Bei ni la kawaida. Ngapi? Lazima ufikishe 1000. Ah. Cheki mimi niko na tuso. Tuso. Haya kwa tuso hiyo. Lazima uongeze. Juu 200. Easy sana. Na sasa service unanipelea wapi ama ni hapa hapa tu service? Ah, service iko ngi hapa. Service kati niko kutafuta wateja. Service niko na special place. Eh. Tunaenda na sema ni 1000, so ni place yenye ni place secure. Oh, secure. Yeah, so you na natumia CD ama unanipea hivyo. Najua watano huko na naogopa sana. Ni utataka. Eh. Na hii kazi umeifanya for how long? Najua. Unataka nini? Nataka. So kwa hii video jamaa na approach upo huko alafu anaanza ku negotiate price na yeye. Na sasa zile ana negotiate hiyo price jamaa na record bila huyo dem kujua. So ujamaa una kwamba amepata content ya kupost online ya apate engagement lakini si kitu poa ya kufanyia mtu. Kwa sababu unaweza pata huyo dem hata familia yake hawajui kazi anafanyanga. Maybe ako na husband, maybe ako na family na wajuangi kazi anafanya, wazazi wake hawajui kazi anafanya. Then una record kama mna negotiate price ya kunyanduana. Alafu after that unaenda unapost kwa social media. Sasa imagine huyo demo akutane na hii video, alafu watu wanamjua waione, then wajue kazi anafanya. Unajua mtu anaweza kuwa depressed, saa zingine hata aenda ajinyonge, ama mtu mwingine mwenye akona do anaweza kusuu na anaweza kufikisha mbali sana juu ya ku breach privacy yake.